Hello, Dani. Mambo. Kumbul. Ungekuwa mtiani ingekuwa nishakupatia mimi baba. Unanimazia hata moto na bamba. Hello. Ready? Ready? Mambo. Kumbul. Unajua mimi umenisinya sana. Unaniudi hata matangazo siwezi kuja. Hata kumbukumbu siwezi kuja. Unanisinya. Hello, sawa. Kama mmekataa, Freddy kama mmekataa, wacha ni Dani anitumie kwa pesa. Unataka nikutumie pesa na umejirejistia kwa kipande mamako. Hata una aibu.